Sinasikia hata hii accent yako ni ya kubomea. Tuhiri wagi ya inyo tiyanda. Taliana. Hiri wagi ya inyo tiyanda. Agere migasi. Ami ole bomea. Taini ya iti kwa nini imefanya aje? Umekaa kwa muka bila kuweka kredi tu waka kwa pedi wa meni. Wewe ni mtu wa Equitel ama? Haba ni Equitel, bank customer care. Oh, customer care ya wapi? Kwa kwa Nairobi haba ya Equitel. Na hata uje niambia unaitua nani? Godleaf Game Boy. Ha? Godleaf Game Boy. Godleaf? Godleaf Game Boy. Collins? Nje sasa tu uje niambia jina yako, uje niuliza jina yangu. Asa no mniambia tu line yangu Equitel haina credit. Papa umekaa kwa muda bila kuweka credit wala kwa pedi wa mimi. Tutumiange? Tutumiange Safaricom. So tukunge, papa kutumiange. Hapana. Papa tunaona unatumia kwa transaction. Lakini utaweza kuweka kwa pedi mimi. I think ulifunga bank account yangu, sikumbuki, imekuwa kitambo, nikitumia. Fahamu ila inisipi ya iku telmudada? Sauti yako iko chini. Yene nakueleza? Upika kwa muda bila kuweka kredit wala kwa pedi wa mimi? Unapata anakwambia connection problem zake later ama day. Sasa nifanya aje Collins? Sasa utabiki ununue kidogo pia shilingi 10. Na sisi atu update menu kwa ila inyako ya ito tena. Nako na inyako ya ito tena itaki iku waki. Sasa isime hapa unatumia ni smartphone ama ile hapa tena kidogo kisi ya kwa update menu. Ni smartphone. Ni smartphone. Inaomba uweka loud. Iko loud. Umeweka loud. Kisha sasa nomu ndi upate yu application ya. Oh, ila ino manipige ni ya Equitel? Ni ya Equitel. Kolo. Sina pesa ya kweka credit. Utanunua through account. Account haina pesa. Haina pesa. Sijui ikona elfu ngapi tu. Kwa ni inanunulika? Utanunua through account. Jasa, but situmia ta hiyo line, mbona hiyo? Kati mingi kumi, tumesema simi yako ni smartphone. Weka loud speaker, nikuelekeze jinsi ya kununua kete, na sisa kwa pete nini. Acha niweke kwanza. Weka loud speaker. Nimeweka. Kutisha sasa nomo, na ufungui kutel kete. Kiyo upate hiyo application ya simi. Nimeenda, natafuta menu, nje simi yangu imeharibika kidogo. Ina load inafungua hiyo nini toolbox. Imefungua. Wapi sasa? Unaona my money? Naona Equitel. Naona Equitel, maona my money is gee, my life, tumia Swahili. Hapo kwa my money kwa Equitel. Nimeingia. Nakueleza nini? Hii inaniambia buy a time, sijui nini, withdraw loans. Hapo kwa buy a time. Nimeingia. Inanionyesha account number yangu. Kwa account number weka. Ha? Apo kwa account number weka, okay. Imehang. Umesema uko na simu mbili? Smartphone. Smartphone yote. Ego patilizia. Alakul. Iyo simu nyingine anabeba line sana? Imebeba tu line ya Safaricom. Line ya Safaricom? Ukona silingi 10 kwa mpesa kwa iyo simu nyingine ya Safaricom? Iko.
Sawa sasa tutatuma hiyo zimende kumi iende kwa kao. Kumbe haiko haifiki. Mimi nimetumia asubuhi. Bado? Kumbe nimetumia asubuhi. Haiko? Haiko. Si nirushie, nirushie hata. Najua ikolo. Ndata nasikia accent yako ni yetu ya huku Bomet. Bado? Sina sikia hata hii accent yako ni ya huku Bomet. Uiri wagi ainyo tiyanda. Taliana. Firwagi anyo tianda, agere migasi. Taliana. Amyo lebo ame.